ukweli wa haya niliyasema, na kuepuka kudanganywa na wachungaji walioasi kwa sababu za maslahi yao binafsi. Mchakato wa kuhamisha mahakama kuu ya Dayosisi ulianza kwa kufuatia maamuzi ya halmashauri kuu ya Dayosisi yaliyofanywa katika kikao chake cha tarehe 16 na 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Katika kutekeleza maamuzi yake, halmashauri kuu ilizingatia ushirikishwaji wa Wakristo kupitia makundi mbalimbali katika Dayosisi kwa ngazi zote. Ili kulitimiza jambo hili, halmashauri kuu iliunda kamati maalum iliyozunguka katika majimbo yote 7 ya Dayosisi na kuonana na halmashauri zote za majimbo pamoja na kundi mbalimbali kama vile vijana, wenzi wa wachungaji, baraza la wazee la usharika wa Tukuyu, baraza la wazee la usharika wa Rwanda, wachungaji wastaafu na wachungaji wote walio kazini wa KKKT Dayosisi ya Konde. Ujumbe wa kamati hiyo ulihusisha kamati ya viongozi, yaani maafisa wa Dayosisi, wakilisho wa wachungaji, wakilisho wa Kristo raia, katika kupitia wajumbe wa kutoka majimboni. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla elimu kuhusu sababu na faida za kuhamisha mahakama kuu ya Dayosisi kutoka Tukuyu kuja Mbeya zilitolewa, na matokeo yake swala kuhamisha mahakama kuu ya Dayosisi ilipata uungwaji mkono kwa zaidi ya 90% kutoka makundi haya yote ambayo nimeyasema. Na hapa napenda kuweka bayana kwamba kamati maalum ya halmashauri kuu ilikutana na wachungaji wote wa KKKT Dayosisi ya Konde katika usharika wa Uyole tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2020. Baada ya kupokea maelezo ya kamati, wachungaji walipata fursa ya kujadili, kuuliza maswali na kutoa maoni yao, na mwisho waliunga mkono maamuzi ya halmashauri kuu kwa kauli moja na kutoa pongezi kwa halmashauri kuu. Baada ya hatua ya kukaribisha, halmashauri kuu ilipanga ratiba ya kutekeleza uhamisho wa mahakama kuu, ambapo utekelezaji huo ulihitimishwa na kwa ibada ya uzinduzi wa mahakama kuu mapya iliyohudhuriwa na wachungaji wote na wawakilishi wa Kristo raia kutoka majimbo yote 7 ya KKKT Dayosisi ya Konde. Na ibada hiyo ilifanyika tarehe 28 mwezi wa 2 mwaka 2020. Ibada hiyo ilihudhuriwa na wageni mbalimbali toka ndani na nje ya Dayosisi, baadhi ya maaskofu kutoka wa Dayosisi za KKKT, mwenyekiti wa CCT na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mbeya kipindi kile, Mheshimiwa Abba Chalamila, na mkuu wa wilaya ya Mbeya, Mheshimiwa Paul Mjibika, na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Inasikitisha kwamba baadhi ya wachungaji wamekuwa wakopishaji wa ukweli kuhusu swala la kuhamisha mahakama kuu na kugeuka kwa wapinzani, jambo ambalo kukosa uaminifu na kukiuka maadili ya Kristo na wito wao kama wachungaji. Inasikitisha zaidi kwamba aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoff Makihaba, ambaye alishiriki kikamilifu hatua zote za mchakato kutoka mwanzo mpaka mwisho wa mchakato kwa kuhamisha mahakama kuu ya Dayosisi, aliamua kujiuzuru na kuongoza uasi na upinzani dhidi ya jambo ambalo ameshiriki toka mwanzo hadi mwisho kulijenga. Hata hivyo, uongozi wa Dayosisi, yaani askofu na msaidizi wake pamoja na halmashauri kuu ya Dayosisi, ilifanya jitihada za makusudi kubwa ya kutafuta nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa msaidizi wa askofu pamoja na wachungaji waliojitokeza kupinga kuhamisha mahakama kuu ya Dayosisi, lakini pasipo mafanikio kutokana na wachungaji hao kukataa kutoa ushirikiano ili kufikia mwafaka. Jambo la kusikitisha na baya zaidi ni kwamba baadhi ya wachungaji wanaopinga kuhamisha mahakama kuu ya Dayosisi wakiongozwa na aliyekuwa msaidizi wa askofu ndugu Geoff Makihaba waliamua kutangaza uasi kwa kukataa maelekezo
na maongozi ya askofu na halmashauri kuu, ikiwemo kuandika waraka wa kutokola imani na askofu na halmashauri kuu ya kike dayosisi ya Konde, kutokuwasilisha pasenti ya mapato ya sharika kwa dayosisi kinyume na katiba na kanuni na sheria za fedha za dayosisi, na kuapa kutoa ushirikiano wote kwa uongozi na halmashauri kuu ya dayosisi. Zaidi ya hayo, wameanza kuchochea uvunjifu wa amani kwa kusababisha vurugu katika baadhi ya sharika kama ilivyotokea Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 8 2021 katika usharika wa Kirkuketi pale Tukuyu, pamoja na kufanya vikao batili kinyume cha katiba na utaratibu wa dayosisi. Na hapa ni dhahiri ya kwamba wale wanaojiita ni watetezi wa katiba wanakuwa uvunjaji wa katiba ya dayosisi na sheria za nchi. Ukweli ni kwamba msingi wa upinzani wa baadhi ya wachungaji ni wa kisiasa tu, uliojaa ukabila na ubaguzi wa kiukanda zaidi, na wala sio wa kiimani. Ukweli huu unathibitishwa na mambo yafuatayo. Moja, miongoni mwa Wakristo na wachungaji wapatao sita waliofungua mashtaka mahakamani dhidi ya wadhamini wa bodi ya dayosisi kufuatia kuhamishwa mahakama kuu ya dayosisi, watano wao wana asili ya Busokelo, ingawa kesi hiyo pia walishindwa. Mbili, wachungaji wanaopinga kuhamisha mahakama kuu ya dayosisi wako katika majimbo yaliyo katika ukanda mmoja wa kijiografia, yaani jimbo la Makareni na jimbo la Kati, ambayo yote ya katika halmashauri ya Busokelo. Wachungaji waliojiorodhesha katika waraka wao kwa kutokuwa na imani na askofu na halmashauri kuu, karibu asilimia zaidi ya 99 wanaasia eneo hilo la Busokelo, na wale wanaounga mkono kwa siri na kwa wazi, wakiwemo wanasiasa wakongwe, vile vile wengi wao kama si wote wanatoka eneo hilo la Busokelo. Na hii inadhihirisha kwamba jambo hili lijaa ukanda na ukabila na kukuza zaidi Ubusokelo. Na hivi sasa wameanza kuwafukuza wachungaji wanaotoka jimbo la Kusini wanaotumikia katika sharika hizi zilizo ndani ya halmashauri ya Busokelo, wakisema kwamba wao kule hawastahili kutumika, na hivyo wameondoa. Kwa mtu yeyote mwenye kufuatia mgogoro huu akiatenda usiakundi juu ya kuhamisha mahakama kuu ya dayosisi kufanya upembuzi yakinifu, atabaini ukweli huu kwamba nyuma yake kuna harakati za kisiasa, kikabila na kiukanda zinazochochewa na kuchwa madaraka. Na hivyo ndugu zetu hawa sio watetezi wa amani, wa imani, wala wafia dini, bali wako katika kimaslahi zaidi, yaani wako kwa ajili ya kukuza zaidi ukabila na jimbo la Busokelo. Kirkuketi dayosisi ya Konde sio mali ya Busokelo peke yake. Kirkuketi dayosisi ya Konde inatoa huduma katika maeneo mengi katika mkoa wa Mbeya na Songwe, kama vile Kyela, Ileje, Mbeya na Mbeya vijijini, Mbozi na wilaya ya Momba. Namba mbili, uwasi wa wachungaji wanaopinga kuhamisha mahakama kuu ya dayosisi. Ndugu waandishi wa habari, ieleweke pia kwamba kwa mujibu wa katiba ya Kirkuketi dayosisi ya Konde, wachungaji wote ni waadhiriwa wa dayosisi. Pamoja na ukweli kwamba kazi ya uchungaji ni ya wito, hata hivyo, ili wachungaji wawe na sifa ya kutumika kupitia Kirkuketi dayosisi ya Konde ni lazima waadhiriwe kwa mujibu wa katiba ya dayosisi na kwa kufuata sheria za nchi. Kwa mujibu wa katiba ya dayosisi, wachungaji wanaajiriwa na halmashauri kuu ya Kirkuketi dayosisi ya Konde, ambayo mwenyekiti wake ni askofu ambaye ni mkuu wa dayosisi. Halmashauri kuu ya dayosisi ina wajibu wa kuwaita, kuwaelimisha, kuidhinisha kubarikiwa kwao, kuwapangia vituo vya kazi na majukumu mbalimbali, kuwalipa mishahara na kuwasilisha serikalini makato yao na kuchangia katika mfuko wa akiba ya uzeeni kama vile NSSF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ya workers compensation, kushughulikia afya
pamoja na matibabu kupitia mfuko wa bima ya afya ya taifa na huduma za usafiri pamoja na mambo mengine mengi ambayo ni maslahi ya mfanyakazi yeyote, mfano msiba na kadhalika. Wachungaji kama waajiriwa wanapaswa kutimiza wajibu wao kwa mwajiri kwa kufuata mkataba wao wa ajira na viapo vyao ambavyo wameapa kikatiba. Kwa hivyo, baada ya wachungaji kutoa waraka na matamko ya kutokuwa na imani na askofu la halmashauri kuu, kuna maana ya kuikana ajira yao, yani gross insubordination. Kwa mantiki hiyo, kutoridhika na uhamishaji wa makao makuu ya dayosisi kutoka Tukuyu kuja Mbeya akuwarashia wachungaji ambao ni waajiriwa kufikia hatua ya kukana waajiri wao na kukiuka kanuni na sheria na taratibu za kazi na mkataba wao wa ajira. Vinginevyo wameamua kujiachisha kazi. Uongozi ulijitahidi kuelimisha wachungaji hao juu ya ajira yao na kuwasihi wasichanganye masuala ya ajira au kumishi na mambo ya hisia na itikadi za kisiasa, ikiwa ni pamoja na kuwaita kwa mazungumzo, lakini wachungaji hao wameshupaza shingo. Kama nilivyosema awali, miongoni mwa sababu wanazotoa wachungaji wanaopinga kuhamishwa kwa makao makuu ni kudai kwa katiba imekiukwa. Kwa maoni yao, waitaka mkutano mkuu uitishwe ili kuidhinisha jambo hili, pamoja na kwamba hawakufuata taratibu za katiba za kuwasilisha malalamiko yao panapohusika. Bado halmashauri kuu ya dayosisi iliamua kuitisha mkutano mkuu maalum au wa dharura ili kulitunza jambo hilo ambao ulifanyika tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2021. Kwa hekima, halmashauri kuu iliamua kuwaalika wachungaji hao pamoja na baadhi ya Wakristo waliounga mkono ili wahudhurie kwenye mkutano mkuu maalum na kuahidi kwamba nafasi ya kuwasilisha hoja zao katika mkutano huo. Jambo la kushangaza ni kwamba kwa makusudi kabisa wachungaji hao waliamua kutoitumia nafasi hiyo kwa kuhudhuria mkutano mkuu maalum ambao walijua uliitishwa kwa ajili ya kujibu hitaji lao. Mkutano mkuu ulithibitisha rasmi maamuzi ya halmashauri kuu ya kuhamishia makao makuu hapa jiji la Mbeya. 2. Tuhuma na shutuma za uongo dhidi ya uongozi wa dayosisi kufuatia kuhamisha makao makuu ya dayosisi. Wachungaji wanaopinga kuhamisha makao makuu wamekuwa wakifanya propaganda za uongo ili kuhalalisha harakati zao za kisiasa na kikanda zinazotamkwa hapa. Napenda kusemea mambo machache ambayo ni upotoshaji. Ni upotoshaji wa makusudi unaofanywa na wachungaji wanaopinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi. 3.1. Tuhuma ya kuuza kwa jengo lililokuwa ofisi kuu ya dayosisi pale Tukuyu. Ndugu wanahabari, nasikitika kuwafahamisha kwamba wachungaji wanaopinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi wamegundisha uongo kwa maaskofu na katibu mkuu. Wameuza jengo lililokuwa likitumika kama ofisi kuu pale Tukuyu na kulipata fedha za Kitanzania shilingi milioni 200 na kugawana wao pamoja na mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki, mchungaji Niboko Mambola. Ukweli ni kwamba hizi ni propaganda tu zenye nia ya kuaminisha Wakristo na umma kwamba askofu na viongozi wa dayosisi sio waaminifu. Jengo la dayosisi lililokuwa ofisi kuu ya dayosisi pale Tukuyu limepangishwa kwa benki ya CRDB kwa mkataba wa pango la fedha Kitanzania shilingi milioni 2 kwa mwezi. Mpaka sasa CRDB ilikuwa haijaanza kulipa pango la jengo, kwani kwa mujibu wa mkataba walikuwa na muda wa miezi 4 wa kufanya maandalizi, yani grace period, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Benki ya CRDB wamepelekewa hati ya madai ya pango ya miezi 6 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mpaka hivi sasa hatujapokea malipo yoyote kutoka bado
kutoka benki ya CRDB. Kila kitu kiko wazi, mkataba wa upangishaji uko wazi. Waliohusika na upangishaji ni bodi ya wadhamini ya dayosisi ambao ndio wasimamizi wa mali zote za dayosisi kwa mujibu wa katiba ya dayosisi. Hata hivyo, jengo hili lina wapangaji wengine pia, ambapo benki ya CRDB imepanga sehemu ya chini tu na sehemu ya juu yatumiwa na dayosisi kama vile ofisi za jimbo la Kikuyu na mambo mbalimbali. Tatu mbili, tuhuma kuhusu kuuzwa kwa shamba la miti la dayosisi iliyoko Mafinga. Ndugu wanahabari, wachungaji wanaopinga kuhamishwa makao makuu ya dayosisi wamevurisha uongo kwamba askofu na wasaidizi wake wamefanya utapeli wa fedha kwa kujifanya wametapeliwa katika ununuzi wa shamba la miti la dayosisi kule wilaya ya Mufindi. Uzushi huo sio wa kweli. Shauri kuhusu udanganyifu uliofanywa na aliyeuzia dayosisi shamba liko mahakamani. Kesi ya jinai namba 77 ya mwaka 2020 ilifunguliwa na jamhuri katika mahakama ya wilaya ya Mufindi. Shamba hilo lilinunuliwa kwa thamani ya fedha ya Tanzania milioni 39 na shilingi 900. Hapa hatuwezi kuzungumzia sana kwa kina jambo hili kwa sababu kesi inaendelea mahakamani. Tatu tatu, tuhuma kuhusu matumizi mabaya ya nyumba zilizonunuliwa kama mitego uchumi. Ndugu wanahabari, wachungaji wanaopinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi wamerumisha uongo kwamba viongozi wa dayosisi wamehamia na kuishi katika nyumba zilizonunuliwa jijini Mbeya kwa matumizi ya mitego uchumi, na hivyo walidanganya Wakristo kwamba wanafanya uwekezaji. Tunaomba ifahamike kwamba dayosisi ya Konde kupitia bodi ya wadhamini inayo mamlaka ya kufanya mabadiliko ya matumizi ya majengo yake, na halmashauri kuu ilifanya mapitio ya kupanga upya matumizi ya majengo yote ya dayosisi yaliyopo Mbeya na Kikuyu. Umuhimu wa kuwekeza katika mitego uchumi ulizingatiwa pia. Kwa mfano, jengo lililokuwa jengo la ofisi kuu Kikuyu imepangishwa, na hivyo swala kitego uchumi bado liko pale pale. Swala la halmashauri kuu kubadilisha matumizi ya majengo baada ya kuhamisha ofisi kuu halianzi sasa. Ikumbuke kwamba makao makuu ya dayosisi yalipohama kutoka Mango, majengo ya Mango yakaanza kutumiwa kama shule, yaani shule ya seminari ya Kilutheri pale Mango. Hitimisho. Ndugu waandishi wa habari, katika kuhitimisha taarifa hii, napenda kuweka bayana mambo yafuatayo. Moja, ijapokuwa wachungaji na baadhi ya Wakristo wanaopinga kuhamisha makao makuu ya dayosisi wanaeleza tuhuma na shutuma zao kwa askofu, hali inaonyesha chuki binafsi dhidi ya askofu. Ni dhahiri kwamba uamuzi na mchakato wa kuhamisha makao makuu ulifanywa na halmashauri kuu na kuthibitishwa na mkutano mkuu. Mimi kama askofu niliyemo katika uongozi wakati tendo la kuhamisha makao makuu linatekelezwa, nimetekeleza ushauri niliopewa na mtangulizi wangu askofu mstaafu Daktari Salipita Mwakilile, ambaye hata wakati wa kusimika kwangu alitamka jambo hili. Hii ni kusema kwamba kuwepo na maono ya muda mrefu ya kuhamishia makao makuu ya dayosisi ya Konde jijini Mbeya. Madai ya wachungaji wapinzani kwamba mkutano mkuu wa 2017 ulikataa jambo la kuhamisha makao makuu ya dayosisi na badala yake ianzishe dayosisi mpya ni ushahidi tosha. Ijapokuwa kuanzisha dayosisi mpya kwa dayosisi Kigawa ni kinyume cha katiba ya KKKT.
au kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Natoa wito kwa wachungaji kuacha kushabikia ukabila, siasa na ukanda, na badala yake wajikite katika kuhubiri Injili na kuombea kanisa na nchi yetu, na hilo halijawahi kuzungumzwa katika kikao chochote. Historia ya kuhamisha makao makuu ya dayosisi ya Konde. Ndugu zangu, napoitimisha pia jambo hili, napenda niweke wazi kwamba mchakato wa kuhamisha makao makuu ya dayosisi ya Konde sio jambo geni kwa dayosisi ya Konde, na wala askofu aliyepo sio mwasisi wa jambo hilo. Askofu wa awamu ya pili, Askofu Amoni Mwakisunga, ndiye mwasisi wa wazo la kuhamishia Mbeya makao makuu ya dayosisi mwaka 1991 kwa lengo la kuiweka dayosisi katikati na mahali panapofikika kwa Wakristo wote wa dayosisi hii. Askofu wa awamu ya tatu, Askofu Daktari Salipita Mwatulile, toka mwaka 2002 mpaka 2017 amelishughulikia jambo hilo kwa lengo hilo hilo la kuiweka dayosisi ya Konde mahali ambapo ni katikati na panafikika kwa Wakristo wote na kwa maslahi mapana ya dayosisi. Kwa hiyo mimi kama askofu niliyepo kipindi hiki niendeleza tu kile ambacho watangulizi wangu wameshughulikia kwa muda mrefu na kilikuwa kwenye mchakato kwa kipindi kirefu, yaani haja ya dayosisi ya Konde kuihamisha kutoka kule Tukuyu kuja hapa Mbeya. Na vile vile nawaomba Wakristo kutopotoshwa na wachungaji walioasi wenye roho ya ubinafsi na kupenda madaraka, ambao wanapotosha lengo zima na zuri la kuiweka dayosisi yetu katikati kwa ajili ya kuhudumia jamii hii ya Wakonde ambako ndiko lengo lake kubwa. Mwisho, napenda tena nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kufika na kunisikiliza. Naomba muitumie nafasi hii kubwa ambayo naomba mfike kwa kuelimisha umma na kuelimisha Wakristo wa dayosisi ya Konde mambo ya ukweli. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.